Hii ni Kiko Media. Usisahau kusubscribe. Senegal ilishinda Morocco kwa goli 1-0 katika fainali iliyochezwa Januari 18 mwaka 2026. Hata hivyo, matokeo hayo yamebatilishwa na Morocco kupewa ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Senegal kutokana na wachezaji kadhaa wa Senegal kuondoka uwanjani na kupinga matokeo ya mechi. Hasira na mshangao umetawala baada ya shirikisho la soka Afrika kuipa Morocco ubingwa wa AFCON mwaka 2025 mezani, ikibatilisha matokeo ya uwanjani, huku Senegal ikipanga kukata rufaa katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS. Shirikisho la soka la Senegal limesema uamuzi huo ni aibu kwa Afrika. Imesisitiza kuwa haikubaliani na hatua ya kubatilisha matokeo ya fainali hiyo iliyochezwa Januari 18 mwaka 2026 mjini Rabat. Katibu mkuu wa shirikisho hilo ametoa kauli hiyo katika mahojiano na kituo cha taifa cha nchi hiyo. Wakati viongozi wakichukua hatua za kisheria, baadhi ya nyota wa Senegal wanaocheza ligi ya England hawakusita kuonyesha hisia zao hadharani. Wachezaji wakiwemo Diouf wa West Ham, Ismail Assali wa Crystal Palace na Habibou Diarra wa Sunderland wakichapisha emoji za kucheka kwenye mtandao wa Instagram, wakiweka na picha zao za kushangilia ubingwa wa AFCON, hatua ilionekana kama kukejeli uamuzi wa CAF. Kwa upande wao, shirikisho la soka la Morocco limepokea kwa furaha uamuzi huo, likisema rufaa yao imezaa matunda na haki imetendeka baada ya kile kilichodaiwa kuwa ni ukiukwaji wa kanuni katika fainali. Tujikumbushe nini kilitokea kwenye fainali iliyochezwa Januari 18 mwaka 2026. Mkongo Gianni Ndala Ngambo alipuliza kipenga kuashiria penalty wakati wa mchezo wa fainali kati ya Senegal na Morocco katika uwanja wa Prince Moulay Abdellah Stadium huko Rabat Januari 18, 2026. Uamuzi huo ulileta utata ambao unaishi hadi leo. Fainali iliyopigwa Rabat, Morocco mwezi Januari iligubikwa na utata mkubwa baada ya wachezaji wa Senegal kususia kuendelea kucheza na kupinga maamuzi ya mwamuzi, ikiwemo penalty ya dakika za mwisho kwa Morocco wakati matokeo yakiwa 0-0. Wachezaji hao walitoka uwanjani na kusababisha mchezo kusimama kwa takriban dakika 17 huku hali ya taharuki ikitawala. Baadaye walirejea kucheza baada ya kushawishiwa na nyota wa Senegal Sadio Mane, huku penalty ya Morocco ikipanguliwa na kipa Eduardo Mendy kabla ya Senegal kufunga bao lao la ushindi kupitia kwa Pape Gueye katika muda wa nyongeza na kutoa ubingwa uwanjani. Hata hivyo, tukio la kususa ndilo lililokuja kuwa msingi wa rufaa ya Morocco hatimaye kubatilishwa kabisa matokeo ya mchezo huo. Hata hivyo, kuna maswali ya kujiuliza kuhusiana na uamuzi huo wa CAF. Karibu tujiulize maswali matano kutokana na CAF kuwapoka ubingwa Senegal na kuwapatia Morocco kwa goli 3-0. Moja, medali walizopewa Senegal itakuwaje? Senegal bado wanaendelea kusherehekea ubingwa wao. Nini kitatokea kwa medali walizopewa? Wanatakiwa kuzirejesha, na je, Senegal wenyewe watakubali kuzirejesha medali hizo au itakuwaje? Hilo ni swali la kujiuliza wewe mwanamichezo kutokana na uamuzi huo wa CAF. Mbili, ni nani atakuwa mmiliki wa kombe hilo? Itakuwaje kuhusu kombe? Liko wapi kwa sasa na nani anapaswa kulimiliki katika kipindi hiki ambacho tunasubiri uamuzi wa CAS, kama ambavyo shirikisho la soka la Senegal lilivyoahidi kwamba watakata rufaa? Tatu ni je, wateja wa kubeti nao wataangaliwa vipi? Athari pana zaidi ikiwemo kwa waliobashiri, yani betting, kama waliweka dau kwa Senegal na tayari wameshalipwa, itakuwaje na wale walioweka kwa Morocco na sasa wanadai ushindi wao, nao watafikiriwa kwa namna gani katika ushindi huo? Hayo ni maswali ya kujiuliza mwanamichezo kutokana na uamuzi wa CAF kuwapoka Senegal ubingwa na kuwapatia Morocco. Swali lingine la kujiuliza ni vipi kuhusu zawadi ya dola milioni 10 ya mshindi wa AFCON? Maswali yamekuwa ni mengi sana ya kujiuliza. Je, zawadi ya AFCON ya dola milioni 10 nayo itarudishwa au vipi? Je, Senegal watakubali? Je, zawadi hiyo walishapewa au bado hawajapewa? Hayo yote ni maswali ambayo tunajiuliza kutokana na maamuzi ya CAF ya kuwapoka ubingwa Senegal na kuwakabidhi Morocco kwa ushindi wa goli 3-0. Swali la tano la kujiuliza, je, sherehe za kukabidhiwa kombe kwa Morocco zitafanyika upya? Uamuzi uliotolewa unawaacha wana michezo midomo wazi wakifikiri kuwa je, sherehe za kukabidhiwa kombe hilo zitafanyika tena na ni wapi na akina nani wataalikwa kwenye hafla hiyo? Hii inaonyesha kuwa
Tukio hilo lina athari kubwa kuliko matokeo ya uwanjani peke yake. Hili pia ni tukio la kipekee kabisa. Fainali imechezwa, matokeo yamepatikana, medali zimetolewa, halafu baada ya siku 58 tunaambiwa tusahau yote yaliyotokea na Morocco ndio washindi wa kombe la AFCON mwaka 2025 kwa bao 3-0. Bila shaka hii ni aibu kwa Afrika katika michezo. Lazima kujitafakari na kuona tukio hili linamalizika kwa usalama ili Afrika iendelee kupaa mbele katika michezo.